Tukiachana na masuala ya elimu, sasa mtazamaji wangu, turudi tena katika masuala ya siasa. Viongozi wa jamii ya Agikuyu Kiama wameunga mkono kuteuliwa, kuapishwa na kuanza kazi kwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Hayo yakijiri, Wakenya waishio kama wakimbizi wa ndani kutoka magharibi mwa Kenya wametoa kauli zao kuhusu wadhifa mpya wa Profesa Kithure Kindiki na kumtaka Rais William Ruto awakumbuke. Watu wote waridhike kwa sababu Kithure Kindiki ni mwana Kenya, hajatoka nchi jirani, ni mwana Kenya na ako na haki kama mtu mwingine yoyote kukalia hiyo kiti, na tunajua utendaji kazi wake, tunamuelewa. Kwa hivyo sisi yote tulifike, tuache serikali ifanye kazi, na sisi tukiwa wazee wa Mount Kenya sana sana, tutamuombea, tutapeleka maombi kwa Mungu amsaidie, ampe uelevu, ampe uvumilivu ndio aweze kufanya kazi. Kindiki ni kijana na ni mzee wa Njoricheke. Kazi yake ni kuunganisha watu, na ataunganisha Wameru na ataunganisha Kenya ile amani. Kindiki unaona ni mtu anachunguka Kenya nzima akiongea mambo ya amani, na tunaomba aendelee na amani hiyo katika Kenya hii. Deputy President Kithure Kindiki, unapoingia ofisini anza na ile hadi uliotoa cha kwanza ya kufanya fidia kwa watu wa Nyanza Western Kenya Caucus, ili tusiwe na ile swala, kwa sababu hii ni kama ni kitu ambao iko na nasi kila siku katika hii taifa la Kenya, na tukaweze kumaliza hii mambo ya compensation once and for all.